¿Y quién? ¿Quién? ¿Qué hermano? ¿Aló? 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 ¿No es que me subí salsa? ¡Ay! Dime sema salsa. Rifaría me sema. Siku 64 peke yake. Tunaenda kwa debe, sawa? Ndio tulikuwa tumefikiria mkutano yetu ya kwanza kama candidates. Tunaleta Nakuru. Na sababu Nakuru tangu wakati wa ukoloni ndio imekuwa ni kiherehere ya siasa ya Kenya. Hapa ndio mambo ilikuwa inaanzia hapa Nakuru. Ndio tukasema leo tutakuja hapa kupima joto ya siasa. Tuone kama Nakuru imeiva. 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 Ngapi nasema Nakuru imeiva nione kwa mkono. Sasa tunasema tulianza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, katoa mzungu hapa. Ya pili ikaleta katiba mpya. Ya tatu ya mission ya kiuchumi na ya vijana na kina mama. Vijana mko tayari? Mko tayari? Sasa tumesema tumekuja hapa. Kesho tutazindua manifesto ya Azimio ambayo itaonyesha kirasmi hatua ambayo tutachukua kufufua uchumi wa taifa la Kenya. Tulisema adui iko tatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Si umaskini, sawa? Sasa kesho tutasema kirasmi vile tutapigana na mambo ya umaskini, vile tutasaidia vijana kwa upande wa ajira, wale ambao wamesoma na hawana kazi. Tutasaidia watu wa jua kali, watu wa jua kali waweze kutambulika, kupata shahada. Tunaleta vile vile ile kazi mtaani kwa vijana ambao hawana kazi, na tutajenga viwanda ili vijana wapate ajira sawasawa. Wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Hapana kazi ya kusukuma wilbaro. Nataka kusukuma wilbaro. Mekataa wilbaro. Ngapi mekataa wilbaro nione kwa mkono? Halo? Halo? Tumesema vile vile kama upande ya ugonjwa, wale ambao ni wagonjwa, naleta mpango inaitwa Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Hospitali itajengwa karibu na pale watu wanaishi, dawa yatakuwa ndani yake, daktari na nurses, na vile vile Wakenya wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali tuwalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa, unaunga mkono? Kwa upande ya ujinga, elimu ni bure kutoka darasa ya kwanza mpaka chuo kikuu. Hakuna mambo ya school fees tena. Umeelewa vizuri? Haya yote tutatoboa kesho. Tunaelewana vizuri? Tuale jamii maskini wataanza kupata msaada ya serikali kila mwezi shilingi 6,000. Sawa. Sawa. Eh? Na wale wa mama ambao wana watoto hawana mabwana, hawa vile vile watapata msaada.
hawa mama moja bwana yake alifariki, akawacha yeye na watoto, yani mjane. Moja alikuwa ameolewa kakozana na bwana yake, bwana amempata bigi wengine, wacha yeye na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, kadali ninakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Kufanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka. Je, hiyo ni ungwana? Ni ungwana kweli? Hawa mama wanapata shida mingi sana kimaisha, watoto yao vile vile wanapata shida kwa upande wa elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Sasa sisi tumesema tofauti kati ya serikali ya Kenya kwisha na ile Azimio ni kama usiku na mchana. Usiku na mchana, sawa? Tuna sisi tunaleta ukombozi ya Wakenya, tunamaliza ukabila. Kutoka wanza hapo hakuna ukabila tena, tutakuwa zote tuko pamoja kama Wakenya, sivyo? Wakikuyu wako hapa, sio? Wakikuyu wako hapa, Murya Kanyuthi.